Kuna siku nilikuwa niko pale nyumbani, nikakutana na wasichana watatu. Mmoja anaitwa Mapenzi Kombe, mwingine anaitwa Halua Shedrack. Huyu mwingine simfahamu kama alikuwa anaitwa nani. Nimesahau. Walikuwa hiyo siku wamevalia hizi t-shirt za Binti Shupavu. Wakaniambia kuna shirika limejitokezea linatafuta wasichana wenye walizalia nyumbani wenye miaka 15 mpaka 19. Wanatafutwa na hili shirika la Binti Shupavu pale hospitalini kila siku ya Alhamisi. Kuna mafunzo yenye wanafunzwa, kazi yoyote yenye atataka yeye mwenyewe kufunzwa. Mimi mwenyewe nikaamua kujiunga na hilo shirika. Ilipofika siku ya Alhamisi, nikakuja pale hospitali, nikakutana na wenzangu hapo, tukaanza kufunzwa kuhusu family planning. Hiyo siku yenye tulifunzwa hiyo family planning, tuliambiwa kuna sindano, kuna ya miaka 5, kuna ya miaka 3 na kuna hata ya miezi 3, na kuna hata tembe, kutumia tembe. Hasa mimi tulipoelezewa hivyo, mimi nikaona ni vizuri nijiunge na hiyo family planning ili kusaidia yule mtoto wangu aanze kukua ndo niendelee na maisha. Ikafikia time tukaanza kufunzwa mambo ya skills. Tukafunzwa sabuni na jiki. Hiyo siku tulitengeneza sabuni. Alafu tuliporudi nyumbani, nikaenda nikajaribu mimi mwenyewe kutengeneza hiyo sabuni. Nikaanza kuzungusha hapo mtaani. Nili make pesa fulani hapo. Nikaona inasaidia. Josephine tangu ahudhurie mambo na Binti Shupavu alijifunza kutengeneza sabuni na jiki na mambo na kupanga uzazi na kuweka mtoto vizuri. Tangu aingie hapa Binti Shupavu kufanya ile kazi, naona inaendelea vizuri. Mpaka pesa kidogo ambayo huwa na pale nyumbani hakuna, tunaweza kusaidika vizuri. Mimi nasema Mungu awabariki, kwa sababu tangu atoke kule nyumbani na vile ambavyo ameingia hapa, naona mabadiliko makubwa. Kwa hivyo Mungu nasema awasaidie. Nimesikia kufurahi.